Sasa tunaelekea katika kaunti ya Nyeri. Kwani familia 35 zimefanya maandamano ya amani mjini humo kushinikiza fidia ya ardhi wanayodai ilitwaliwa na serikali. Familia hizo zinataka kulipwa kwa ardhi hiyo maarufu ya Wambugu iliyo kwenye ekari 135. Familia hizo zinasema kwamba serikali ama zinadai serikali shilingi bilioni 1.5. We are already giving it to you.